come di fi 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 come di Lovin. Sasa huyu mwanaume. Eish, Lovin Lola, you've suffered. As in dem naangalia hivi simu na mama na viatu. Nywele, cheki nywele yangu. Nimekaa na mwanaume 3 years sahii. Hata aninunuli gifts. Seriously. Cheki kiatu. 3,002. Aizi toa. Cheki tu. Siwezi kaa kama wengine, like seriously. Kucha zangu. Ouch. Okay. Acha sifai kuangalia. Aina shida. Wacha toke. Saizo napeleka sister yake airport. Wako pale ndani. Wacha ni mgozi. Anatoka hapa leo unanunua. Yeah, so my sister is ready. Can we see her off right now? Hey, what's up? Bro, did you call the Uber guy? I'm ready. I'm ready. Oh, to go now. Okay. Did you call the Uber guy? Not yet. So? Okay. Oh, maybe I wait to call the Uber guy. Alafu. So you still want to go and you can see how people are... You're concentrating on your phone? Yeah, kuna vieto hapa nimeona chimwanaume. What? Nini? Yeah, the shoes... Unakwazika asubuhi kwa nini? The shoes, let me see. Can you imagine? Niko na event on Saturday, sina viatu. Huyu mwanaume the last day, all the last time, wala sikumbuki. Alinunulia viatu lini mwisho. Actually, I need these ones. Oh, wow, these shoes look nice. But bro, Fanta, bro, can I for them? Jeez, what are you talking about? Especially this one, hii ndo nataka. I'm sure atanunua. Yeah. Nile tu, sijui ni. If you tried asking. Yeah. Memuliza kama nataka kubai ya nisupo. Okay, kuna vitu zingine anafaa kutumia kile afanye. Yeah. Unaona? The shoes only. Or do you like something else? No, just the shoes. Okay. Taka easy. Nice. Bro, please request the Uber. Request the Uber. I think I'll be late. Request. Oh, let me work on it right now. Nimeshinda nionge yote yote. Unaitisha Uber. Kisemi si okay si kwanza tupeleke mgeni alafu ndio tuanze mambo. History tunamaliza akiwa. Okay, what's the issue? Nadai kiatu. Kiatu. So, no. Mimi sijasikia maana nadai kiatu. Sasa tunagombania nini? Simu. Si simu. Nakwambia nataka kiatu. Kiatu. Tuko na niko na event, sina viatu. Kiatu. Okay, when was the last time ulinibaia kitu? Sishi na kiatu. When was the last time? Unakumbuka? Every day. The only thing I had. Where more? Anakuletea. Siangi sema mapima ako na zawadi. Aki. Ni sawa tu wanaume seriously. Hizi vitu zote hazikefanyike especially ukienda. Acha lete tuone. Ngoja. Niko iga. Yeah, see, here it is. Oh, babe, mumefika. Ai. You got it? Yay. There it is. You're kidding, right? What? A Bible. Yes, of course. Why? Niko na Bible kwa simu. Nimekuitisha kiatu, like a shoe, for my event. Uko serious? So what's wrong? Nataka kiatu, si Bible. Plus leo ni Monday. Nafanya nini Bible? Niko na Bible kwa simu. So? Staki mbili, uelewi, nataka kiatu. Uzani buy a gift or anything. Relax, I'll sort that out. I think I can sort that out. Tanzania kiatu? Yeah, I'll buy. No, no, why should you do that? I'll no, nataka kiatu. Anything else? I'll buy you shoes. Nywele yangu ni mbaya, nataka wig. See, this Bible has a check worth. Check. Of course. Kwa Bible. Yes. So that you have that. Nipe tu Bible. Ushasema check iko hapo ndani. So nipe tu Bible. Nini kungu? Nipe. Ah, so nampa.
She never go up. Why should you refuse a Bible just because? Nilitisha kiatu amenipa Bible. But he gave you the check. This ange money. Ange beba tu check and ilechendo ibe ifshika check. Masi ni pesa sa. I think mayuba is here. Oh no. Unipe check. Check your nipe. Check. No. Amnipe. Hatiambo. Wait. Hagal tuto. Mm-hmm. You see, let me advise you one thing. Opo na nipa, okay. Relax. Ukipewa Biblia, haimaanishi unafaa kureject. Oh, so ni pep talk. Huh? I fake reject. So, jua meko, alikuwa meka pa pisa na umikita, you know, hiyo ni kitu mkwaza roo maybe. That's why he doesn't want to give you. Wait, relax. So, because umeona cheki kwa panda ni, you start smiling. Sindi mikuwa nataka? Unafaa, unaona unge mtreat poa. So, ungekubali Biblia, you see, alikupea Biblia, maybe he wanted to measure your mind. Huh? Measure my mind? Yeah, maybe. Okay, nitalenga hiyo, see, nichukue sasa. Bro, shall we? Unaenda nayo? Hey, see, so I thought we were actually having a connection here. Lakini sasa check inaleta tu issue hivyo tu. Like, umenisikia. Seriously, like check. Si mnipatie tu check. Hata mnaenda. In fact, so unampeleka kwa airport melinywa check. When I come back to this house. Unanipata hapa. Unakuza na viatu. Umeniruka sis. Like for real umeniruka. You know. Na niwe unaenda na check. Na ndio inakuanga ujinga. Ni sawa. Unanipata hapa. Na kazi yenu ni vitu nayo. Sawa. Yeah, yo, jishauri hapo. Seriously. The Bible. Hivo unaenda. Hiyo time yote una. Bro, give me the check. Give her the Bible. So we want you to check, seriously. Okay, please. Mr. Give her the Bible. No. See, there's no way. That, you see. I thought I would be romantic. Please. I thought, Can I talk? No. I thought that I'll be very romantic. To be, to be. You check the Bible. Let me go with the check. Can I talk? Check the Bible. I'm saying I thought I'll be romantic. I had the Bible. First man in the earth to bring a woman. Hakuna kitu kama hiyo. Muongeleshe tu tafadhali anipe check. Tafadhali tu nimeomba. Sio ndio kitu nataka niombe. Get out of my house. Niombe. Get out of my house. The woman guy is waiting. Shall we go? So nipatie tu check. Sawa watu, seriously. Hata nitulie. Labda akirudi atanisaidia hiyo check. Ameenda naye for real. Check imeniacha. Hata sijui ilikuwa check ya how much. Simu yangu. Nimpigie. Wash, nitafanya aje. Event, leo ni Monday, event ni Saturday, sina anything, sina job, sina mtu nitapigia. Uyo, nitafanya aje. Fee, comedy, fee, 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 comedy.